Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, mimi naitwa Mama Elia Kunda Mwingira. Ninakukaribisha katika kusanyiko la 13 ambalo ni la kipekee kabisa katika maisha yako ambalo halijawahi kutokea. Kuna mambo mengi ambayo yameandaliwa ya kukutoa chini na kukupeleka juu. Ulipokuwa umekata tamaa na kuinuliwa na kufanywa mtu wa pekee kwa sababu wewe ni mtu wa thamani na Mungu anakupenda, amekuandalia vitu vizuri vizuri vitamu. Mimi nitakuwepo mwenzangu. Eva kwae kuhani wa mkoa imara nitakuwepo. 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 Wewe je, utakuwepo kwenye ile kusanyiko? Karibu sana.